Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wamdi Jabin, tiya comme d'habitude, je n'ai dit si mon paf. Nawan Zouani, Nawan Mwali, Nawan Maori. N'a dit si un jour, la goa van leo, je la goa had dit si ya patana na. Manaharam tsiu na mona. Armazus socio ali hidzai maori ari akala wakujumringa mayahe maori uinda faransa safi kampara hidza swafi mana mali hidzia livre maya ntukia swafi sani hidza sera swafi safi tiketi makini ni mtuali tanumjue mnyaule mba ule mnyawe jeji ule mwana mta jeji katiahe jeji ata subutu ali hidzansi yana lihidza i population ya Maori. Safi tiketi tumtualia na ungara mazizi sosia mba benga ntompara sifaza hita gwa. Tija tumpara. Tumpara akulagu, akubabusiwa na journalisti tiwo Mzuani Mgazija. Mayahe Mzuani, babahe Mgazija. Safi tifrika mahadise pia tumpara mba mananya ula kulihidza ya maure, yani tumeiza mba ana problem. Ana problem ziro swafi, yodi ya tunga ta ya toazi hastra zile na malihidzo ya lihidza ya maure. Safi, tiyavani ni latiji, mbeliza wa maure. Mana tunga mba nishwadisi na wanzuani na wamwali na wa maure. Tiyavani ni latiji ni ambio wa maure mba nartafadali. Wajeni wao, wajao maure. Rikauna wao. Nekari na rieshi na weni watu mama. Rieshi na waita ripara shumbe vavu, ripara mwana vavu. Ya kulazimu mwana mtsawu. Umdeklare. Uwelewa. Pare. Albenefisi. Uwelewa. Be. Stitia wa jenuo mimba. Rere mambiora itala. Welewa, wajinuwa wa hilea wana wawo, na huwa saribia fikra za shinamna, atatiyo final, atatiyo mwiso, wasiara mazio sosio, na hulihita, na huliteza shiri, yotu nzuzuri. Safi, wa maori, timtualia mwanamta wa tumeiza mba, uwa mwanamta dzwala wakati wala subara. Yani, hula wa 90, 1990, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. La subara yon souzi avavo maore. Yani vuka la subara, yani vayaka antafa, ya la legion étranger, ma la legion étranger, le konda yifanya tiriza ouhule, yifanya tiremaza ouhule, vuka na ka, ya kamamudzu kartye hiro marakanya, yo ikaya wa maore wa santu babara kwenda ifanya la subara za to. Welewa, safetu meiza mba mwana mtaule adzola wakatu wala subara. Mana rungwa adzola 1993 wakatu wala subara. Na wawo makatu wakula wawo hiza, wawo wakuja na wame wawo, wakuja ni wawo tu. Wa maori msiki wa jeni saa msuo na pia. Wa mitikati ya jiri nyumba swafi tamara kanyahuli. Kati ya magudali, kulo na mabanga li, dubutori zili. Ulewa, chujule mbani, malo mochizi said, malo mochizi mbani, baku tuwala kahuli. Wakona mabanga kwa jiri sahuli. Mwamnye wa shimamudu tuwale. Ulewa, kati ya jiri nyumba ya wale. Wanza nangu wakawa ngazijia wa ntubaba. Yani, wamuvenza nifanyi la subara, safi na kusoma, kaweni, wami takurunga bisu hea wamna na kuzia kami zangu marakanya tajiri nyumba yangu wale ikara alifu yo kenze roli uwa niru matrili yangu kapia wawo mana wamu venda la subara na kwa venda la subara miru majera ntroboli walewa mana tinita narungu wale wamba ule mwana wala subara nisa turungu wa kirehanda ila mba ule mwana haram mana tinu journalisti ule mdisa. Mana mi mtamu lagu wa mruwa zitu tumtualieta tumpara.
journaliste am disamba mshe inambia swafi vanu wao washimauri au washingaja awo manti torongwamba washimauri arongwamba wa mwashimauri mayangu mkazija karongwa baba amba mayangu mkazija babangu mkazija mayangu mkazija basi baba ho mtutini baba ho mtutini jamais na mtamurongo wa mfano mori wami ntongwa bako wami maore mayangu maore babangu maore mungazija tina turongoa wangina tungamba wami mungazija mayangu mungazija babangu mungazija bekutusha urongwa de mayangu wamisha baba basi baba wa havi wode Jesu wode mtume Isa uzola kusina baba safema nanya zizo zampara maore meliza baba nyehawo amtia maore wala kasi kam deklare wolewa bamlishi tu maida kumlea mwamnyo wangi hasira ana hasira tia strongo amba wa maore ngunyi muli ati ze maore pia ani zi hasira sai zija na ujo zija wolewa atas au pardon atas tu zi hasira sai safe kasi juan zia tu sto avutsu wanatawajini wadalo wa maori ambao wa maori na pare alihije wa maori bivali hasira zesu tafi kasikira zurungwa bivavuti na chazi devali vo ulo wa maori hili matana rungwa mba ya kulazimuri kiashiri kahidza mwanahi na wajenu wawu mtasuni haina mtuna abdiklari asijati ya tabu mwurizo kama uzari para liyo mali hizo tuya shulaba welewa kaya, wala karaji wa bayala wa havi asenda havi yotu mzuzuri mwelewa maori safi narikiashiri welewa narikiashiri mteza hizwa ila inalariye yotina mwurizo madeleka waliyo wengine hao mababa wale walijuho wasifanyazi ya mamudzunu wajajili nyumba awa parabwe ni tumtumba na mele mzuweno mkajijau mwali ulewa ntuhulula navala stavano alale aketiketu la mtia mimba ulewa ikontrahazi lekomo awa afekte wavano vangina amba wakambu nule na mimba tabu nula jadza wala kamviri wala kamangale uzani kafanyari chau wanata uleo waja wamayo wambia pia alu zajata leo walio harumatambu cha wanatawa wangi hasira wasifanya zuwaventa na watamani wasifanya zuwaventa na watamani yote yake ulewa mkaidza mwanae mtuna mangali mtuna mdeklari situ mwanae ampara mbenefisie ulewa bemdasi dze mwana mtuwa jiridze na mewa natawa wamaya wasuambi hasira zao wasaka jai maure vatiwo mungajijawo tuwa hiyari mwazuri susu asili dze maure na hujivarezo na hudailia matini maafrike wajadzawa na wa maure amba maafrike wao wana wao wadzava vobabauti maure ulewa wao wavingi mimba zao wajadzavavu au wajawa mira maure wavu wadzavavu wala kawasina baba baba atala welewa tawa swa saribi amba wanywa maore welewa mtujwa mbuya nyuma wanywa maore welewa bewa maore wale wabushi wale waswa maore wabushi ikamba mabakoko atu bakoko amza bakoko atu dala wabushi biba kokwa atu wadzola maore baba atu wadzola maore wamaya atu wadzola maore kokwa atu wadzola maore welewa asirongo amba wawo wawo wajua Andriana Ntsuli biwotsi wa maore welewa biwale wa maya wa vinga to na mimba na kwa sakosa za zamore arodi wa maore welewa yani wali wa maore kasa wakawa maore bi asau wale wa dzola maore de waye amba kawa na baba de wake wa maore mwilo zuru sinema za mwamnyao mana tumdunga uzuri mazuri sosio welewa arunga wale wa maore wabushi wa maori walitse wa maori waliwa wajua Andriana Ntsuli wale ti wabushi maana bakoko amza bakoko he dala wabushini be bakoko he kala wabushini wala baba he kala wabushini wala uwaye wanatoka wala wabushini wabushi wa maori wao
Wotu wa Maori, wala wotu wa Bush. Basu wawo antutini. Wawo antutini. Halu warungwa na mnei. Wawo antutini. Safetu humaizi mwananyamba upete. Welewa kusina za urungwa. Uwea vavu sinagwa. Nemport kwa. Safetu wambia tu mwananyamba. Harama zuzi sosio. Wasiri lagwa. Vani va wantu wa ketizi. Wasivulikia na wanjistiri na wanalize. Mahadisa tulia laguwa. Safetu humaiza mba ujurnalistu lako. Ujurnalistu lako. Ujurnalistu lako. Ujurnalistu lako. Ujurnalistu lako. Ujurnalistu lako. Hakatejeje. Uendeta urungwa mba. Maure yu yangazija. Nzuwani yu yangazija. Mwali yu yangazija. Na deja yotu katitulia video. Ujurnalistu lako mkini amaizi video yangu aniono. Anikiazo na urungwa. Ashawa hampia yika mwawe. Amambie mnyaule. Akatarungwa mba nzwani, Maori yangazija, nzwani yangazija, mwali yangazija, ngazija yangazija. Mnyala mjumalista mabaku usungwe na mnayo, ni vavu yokoloni, vavu sasa Maori, nchizizo, ngazija as koloni, ziyaba, nafale zile kweli. Zile nuambio wanzwani na mwali, amba wanyi mkolonizi wana ngazija, chiyota mwana wao tiyo, ahia vavu arungowa. Mana tu ni watu wa Maori, wanyi kapsini kolonize. Zili hasira tuza shugiza hii, avali tuwa silaguwa ni mpartu kwa. Bihi, hadisi muhimu. Nijurungo, nijumambia ni uvavu wanyo anzoni na mwala mba. Tuo, mwana wa mgazija wo. Arungwa mba, nzwani yu ya mgazija, mwali yu ya mgazija, mgazija, deja yu, deja yu ya mgazija. Safidia mbavu, amkolonize ni. Yutu kati ya tumambia ni uvabandi ya mgazija kurungwa mba. Ngalia maurila silaguwa ni mpartu kwa, mtilaguwa ni mpartu kwa. Ni kama unu tiyari mazuri sosyo silaguwa na mkemakini bezili na rungowa mtu sito hijiri, sito rungowa, sito hijiri mtu zwana. Chizo leo. Na kumambia namba wanzwani na umwali, wangazija wa mkolonizini. Chiyo leo aja rungwa ni nzwani yu yangazija, mwali yu yangazija, ngazija deja yu ngazija. Jurnalisto la mamamba baku usungwe na mbe yu koloni, vavo usurungwa mba ingazija ikolonize nzwane umwali. Amba, asurukaruka. Nafalizike kweli. Safi, wanzoni na mkiashiri. Ukia, na mkiashiri, safi, mwana nyatia vanyu nu... Nuhambie. Vahano walawa. Ata vahano tsa wende. Welewa, wantu pia wakushue. Wawe mwana wa lasubara. Welewa, lasubara yika Maori. Haswata ni ikavano kartie tele mazo sijua. Fasa nchua mba ibuzi duwa zina. Bia kuhirua marakanya. Disa pia katu wangazija wakanga wakatizo. Waka Maori a 1990, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. 98 wali wanako ujuzia. Lasubarayo. Lulika jifu. Titana rungwa nyingi. Mavoto ilewa. Titana rungwa nyingi. Ujungwa mba. Tipotoka tirungwa togo tinzuzu. Listu ambia tuwa mba. Mananya. Waone kawusir lida. Tujor lida. Netuhu lungu. Paza pata tuhu maezi. Amba wawe mwana wala subara. Welewa. Wana wala subara. Wawe mwana wa veza, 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 veza. Ukia, safi nswami mwana nga ni kamba turungwa nai. Turungwa mba mayahudi veza, veza. Biwanyu wana wa veza, veza, veza. Bana ya veza, veza maja usijua. Au tujua nrungweshi Maori, mana wa Maori kawaiji, mana veza, veza. Haraka, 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 haraka. Vale haraka, haraka ili. Vawangina taja walisela subara. Safi, mwana nyo kushindu lihidza Maori kia. Wawo lihidza swa Maori, kushindu lihidza. Hala, wanyonga jini kapushindu lihidza. Wala wanzono wanyi kapushindu lihidza. Wala umwali wanyi kapushindu lihidza. Wasi de tushina rumlihidza, ne karivenze rumlihidza, ne basu katujo rumlihidza, ne yetu nzuri. Wala. Wasi de tushina rumlihidza, ne basu katujo rumlihidza, ne yetu nzuri. Bima natali wu, na potoha mwana mpavi, na toa siri yao.
Devo a rima na ruona, a rima arma zussu, o arunguamba wa maori, wangi wagi. Yani wangi amadiao, isa wayagi. You should do bully. Sa family out here? Sa lidangazi jo. Tili tirongoa de kalite waja atalewo ulihidzawe maori ulihidzo na waswa maori. Una mananya? Safi ngale ne kausha hasira mfano ne kamfano usha hasira so kiri van randevu desambru shuke maori jirunane kala wadala ringali baina yangu wa mnawa mba maori dimbani wala kafsingi ya mtu wawo yorongodwa korakoro munga dirono mba kutubu ambi watala. Zafi mwananya swamini katungwa na salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.